Wewe unapompenda mwanamke unataka kumuoa, peleka posa, oa. Baada ya kuoa, yale mapenzi yanaanza kujengwa baada ya watu wameshaoana, kwa kucheza pamoja kitandani, kwa kula sahani moja pamoja, kwa kuoga pamoja, kwa kutoka nje pamoja. Haya ni mapenzi ambayo ni ya halali, yanajengwa mpaka inajaa kiasi ya mwezi mmoja tu. Mwanamume anamwambia mke wake, wallahi mimi nikienda kazini kule na kufikiria wewe tu. Hata watu wananiuliza, imekuwaje toka umeoa siku hizi unazubaa tu? Maana yake nakufikiria wewe. Mwanamke naye anamwambia mume wake, wallahi mimi ninapokupenda wewe sitaki hata uende kazini. Sasa hii mapenzi nitakana kujengwa ndani ya nyumba, haiwezi kuja peke yake kwa maneno mazuri, kwa watu kupeana zawadi, kila mmoja kumjali mwenzie. Jambo la pili ambayo nitakana ipatikane katika nyumba ya Muislamu ni wapate kushukuriana baina yao. Umshukuru wewe mwanamke, umshukuru mume wako kwa kazi nzuri ambayo anaifanya na kuiangalia nyumba yake na kuchukua masuhulia yake. Amekubebea gasi katika nyumba, ameleta vyakula, ameleta baadhi ya mambo. Mshukuru, mume wangu nimekushukuru kwa haya. Na wewe naye vile vile mshukuru mke wako kwa kazi nzuri anayokufanyia ndani ya nyumba. Amekupikia chakula kizuri, lini mwisho uliwahi kumshukuru? Ama wewe unangojea itokee kasoro uanze kulalamika tu? Sisi wengi hapa wanaume Waislamu, sisi wengi wetu hapa ni wafalme ndani ya nyumba zetu, na ni zaidi ya wafalme. Lakini wengi wetu mpaka leo hatuna shukrani. Tunatoka manyumbani asubuhi, tunakwenda makazini, tunawaacha wanawake ndio wanafanya kazi ya sulubu. Wewe ukirudi unapata ushafuliwa, ushatandikiwa, ushafagiliwa, ushapikiwa, ushaoshewa, ushatarishiwa. Wewe unakuja unapata kila kitu tayari. Wewe kama si mfalme, wewe ni nani? Lini mwisho uliwahi kutoa shukurani juu ya masala haya? Hizi nyumba Waislamu inatakana kujengwa, si ya kuvunjwa. Wewe unapomwoa mwanamke, malengo yako si kwenda kuachana naye. Leo ripoti imetoka katika ofisi ya kadhi mwaka jana, nafikiri ni mwanzo wa mwaka huu, kwamba talaka zimekuwa nyingi kuliko ndoa zinazofungwa. Kwa mwaka zile talaka zinazotoka ni nyingi kuliko ndoa zinazofungwa kwa mwaka. Maana yake Waislamu wengi wameshindwa kuzilinda ndoa zao, na hii ni matatizo makubwa ambayo tuko ndani yake.